Yahe nimeshakula wewe 45 wewe. Oya niko na wana hapa tunasherehekea ushindi hapa tumekula 41 ama nini? Hii ndio moja beti mzee baba. Abu. Niko na wana hapa bwana. Sana mwaka wa hela. Yaani kijoto kwa watu 10 alafu wote tunacheza moja beti yani. Fanya hivyo sasa tule mahela hayo malaki 5 hayo. Sasa. Imeenda nini?